Baraza la Manispaa mjini tumeweka utaratibu wa kuhakikisha tunawafundisha, tumetenga fedha maalumu katika mpango kazi wetu kwa lengo la kuona kwamba wakulima wetu ambao tunawajua katika maeneo yetu wanolima michicha, mboga mboga na kusudia wapate elimu. Wafugaji wetu wapate elimu bora ya ufugaji. Wavuvi wetu wapate miongozo bora ya uvuvi. Kwa kukuta katika sekta ya uvuvi kuna maeneo ambayo wavuvi wanayatumia. Kila sehemu kufikiria linafaa kufanywa mnada. Hilo haliwezekani. Kuna maeneo maalumu kwa wavuvi yanajulikana katika wilaya ya mjini, manispaa mjini, maeneo gani yanastahili kufanywa mnada. Sio popote wavuvi washavua samaki wakaamua kwenda kuweka tu kwa kuwa tayari panafukwe hapa mnada. Hilo haliwezekani. Kwa hiyo tuheshimu maamuzi ya serikali, tuheshimu maamuzi pale ambapo yanapotolewa kwa lengo na nia nzuri. Eneo hili linafaa mnada, ndio ni wazi kwamba mtapewa miongozo iliyokuwa bora.